maandiko yanasema baada ya dhiki ya siku hizo ndipo jua itatiwa giza, nyota za mbinguni zitadondoka, ndipo Bwana atakuja na sauti kuu ya parapanda. Ndipo Bwana atakuja na sauti kuu ya parapanda. Baada ya mateso haya, ndipo Bwana atakuja kwa sauti ya parapanda. Kama italazimika mimi kuondoka, haleluya, itakuwa ni faida, itakuwa ni faida kwa ajili ya Jehova. Haleluya. Kama italazimika mimi kuondoka, haleluya, itakuwa ni faida, itakuwa ni faida kwa ajili ya Jehova. Kama italazimika kufunga jela mimi kuondoka, kupitia mateso itakuwa ni faida kwa ajili ya Jehova.